Baba, naona uko umeshakatika. Hii ni meli kadi, round 8 supervisor. Huyo mfano ligoni ni lama za kichicho. Lama za kichicho. Hii timu, kichicho maneno. Hii timu kutoka kwa kichicho maneno. Alex kachelewa. Alex, tunakuomba ndani ya ringi. Hii meli kadi yetu supervisor. Round 9, boxing, mawe. Huyo anaingia kusaidia ni Arif Kachelewa. Kachelewa. Arif Kachelewa. Thank you.
raundi ya kwanza mchezo umemalizika, ili kupambana na raundi itakayofuata moja. Tayari sekunde moja. Jinsi wazazi kutoka nje ya kamba. Kanje ya kamba hapo kinaza. Kanje ya kamba. Ni kupambana na raundi nane, Ramazani Chicho, Redi Kona na Alex Kachelewa Blue Kona. Sekunde out of the ring. Yeah, I'm gonna get you.
Semeni kwa daktari hapo, mwachieni dokta hapo, semeni mwachieni dokta Madono yupo kwa ajili ya shughuli hiyo. Semeni hapo. Pambano aliwezi kuendelea kutokana na Alex kachelewa kuumia, na hii round ya pili matokeo ni technical draw. Usikilizane, pambano lilikuwa la raundi nane. Odia amepata injury raundi ya pili kwa kugongana vichwa. Kwa mujibu wa sheria na kanuni, matokeo inakuwa technical draw. Kama ilikuwa imetokea injury kwenye raundi ya sita, basi mshindi amepakazwa. Kwa sheria ziko namna hiyo, vigezo na masharti vinazingatiwa. Asanteni sana, turudi nyumbani salama, tusifanye fujo. Katare sasa hivi tumeelimika sana. Asanteni sana, thank you very much. Bye bye, good night.